mzee anaitwa Matu Wamae alipata KCC imekwisha, imefilisika, akafanya kazi, akaweka bidii na ikasimama vile iko leo. Mimi na wewe na wale watu wako chini yetu, vile huyu Matu Wamae alikuta KCC imefilisika, ndio sisi tumepata Kenya imefilisika na imekwisha. Na vile huyu Matu Wamae alifanya new KCC, William Ruto na Rigathi Gachagua, tukifuata huyu mzee tutafufua Kenya na Kenya itasimama. And I want to say, for the avoidance of doubt, Bwana Murungaru umesema sana vizuri sana, Chris Murungaru, that he did not just meet our expectation, he surpassed our expectation. Again, it's very difficult circumstances, kwa sababu baada yeye kufufua new KCC na imesimama, dio factory zote za maziwa silivamiwa na kitu inaitwa state capture. Zote sikanunuliwa isipokuwa Githuguri Dairy walikataa, na Lemuru Dairy walikataa, na hii KCC Matu Wamae alikataa. Ilitakikana new KCC, Githuguri Dairy, Lemuru Dairy, vile Dalamea ilichukuliwa, vile Molo ilichukuliwa, vile factory zote za maziwa zilichukuliwa na watu wachache at the expense of the million of Kenyans, huyu mzee akasema case new KCC itachukuliwa over his dead body. Na akiwa anashindana with the wielders of power, because he created good structures in new KCC, even the state captures who had captured the milk industry were not able to shake new KCC.